Atakwambia Juli. Unaitwa Juli. Nijeni. Julia, wewe unakuwa na time nyingi sana za kujipanga na kufanya nini ndio unifurahishe. Na kazi yako nyingi sana ni ya kutaka kunifurahisha vizuri sana. Lakini unaniangukia kamba. Hao wasichana wengine wangekuangalia wewe, wangefanya nini? Wangeamsha kampuni yao. Lakini wanafanya kazi yangu, lakini wanataka nini? Wanakuangalia tu. Kwa hivyo wewe today I fire. I do what? I fire. Kwa sababu gani? Wakati wake mwingi anajaribu kufurahisha bosi. Ukinifurahisha kazi itafanyika. Ukinifurahisha kazi itafanyika. Ukiwa hapa na ticha, mjue huyu ni kichana. Na kichana si unamwona kwenye akadi sana. Mkicheza na yeye atawaweza. Lakini mkicheza na yeye anataka kuwaambia atawa atawainua. Ako na vitu gapi ndani yake? Anaweza kuwainua mkuwe mahali pazuri sana kwa sababu wadumu wote nishakuwa na wao. Steve is the best. He is the best. Na akiwa hapa ako hapo kwa sababu awasaidie. Saa hii naitishwa msichana wa kushuka na sachi watesa vitu kama hizo. Lakini nyinyi hamjalipa, si kweli? Wasichana walitoka wote, sina hata mmoja na pesa. Hata asubuhi nilienda nikakuta like watu wa kushuka na huyo mume salimu. Kwa hivyo ukifanya vizuri zaidi na mshike Steve mkono, ukitaka kumchekesha, mwenye anataka kumchekesha atatoka hapa nje. Mama mchekesha tu, hata kosa kumchekesha. Lakini mjue anakuweza. Msichana kazi yake ni kuwa mhambo, unaangalia mambo na unakuwa mwere. Ukikutana na kukaa akwambie I love you, mwambie